بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى دعايا أمبايو تنويندلانايو ambayo hii ni aya sita katika surati Al-Alaq, ikisema araaita alladhi yanha abdan idha salla. Je, umemwona au je umemjua yule ambaye anayemkataza mja pindi anaposali? Kwa nini tumetoa maana hizo mbili? Je, umemwona na je umemjua? Ni hili neno raa hapa, raaita, araaita. Kuna arruyatu lilmi, arruyatu lqalbi, kwa maana ilmi, kuona kwa kujua. Na la pili ni arruyatu albasari, kuona kwa macho. Haya, unakuona kwa moyo na kuona kwa macho. Sasa khitabu hii inagawanya watu wa aina mbili. Umsemo, kuna watu waliokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walioona lile tukio la Abu Jahal akisema la ata'anna ala rakabati rasulillah, nitakanyaga juu ya shingo ya Mtume. Idha ra'aitu huyu salli, pindi nitakapomwona anaswali. Na kuna sisi ambao hatuoni isipokuwa kwa macho, twaona kwa kujua, kama hivi twalijua ili tukio. Kwa hiyo Qur'ani inatuingiza katika fikra sisi ya kufikiria lile jambo ambalo alikuwa akitaka kulifanya Abu Jahl. Hili ni jambo la kwanza. Lakini leo nimeona tusome kitu kimoja tu, tartibu al-kalami. Bas hilo, tartibu, tartibu al-kalami, yani ile structure, structure of the verse, kwamba ule muundo wa ile aya namna ilivyokuja. Kuna somo kubwa hapa, kwamba majiuha bighairi wawi, sababu asili ni kalla, innal insana la yatgha aw ra'ahu istaghna. Hizo ni aya mbili. Inna ila rabbika ruj'a ni aya tatu. Araaita alladhi yanha 'abadan idha salla aya nne. Zote hazijaunganishwa kwa kutumia wao, zimeachwa tu kuonyesha. Ikishakuwa hivi katika lugha ya Kiarabu kwa ilmu al-maani, yaonyesha kwamba majibuha bighairi wawi tufidu anna hadhihi jumla jaat li bayani jumla, kwamba sentensi ikija namna hii lengo lake ni kubainisha, kuweka wazi sentensi iliyopita ambayo ni nini. Kalla innal insana la yatgha, na akome, na akome ni harfu rajii wa zajr, kipeleka huko au kwa haki. Hakika mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka. Amraahu staghana, kwa vile kujiona yeye ametajirika. Sasa hapo lazima kuna maswali ambayo nataka ubainifu. Hii tughyan, at-tughyan alladhi rudi'a wa zujra fi ayati sabiqa, huku kuchupa mipaka ambako Mwenyezi Mungu amefoka sana na akakemea sana,
نكوبي وكو نهي أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى وكتوناني شرفالي نواه معناك كنا كيتو كنا شوتا كمال اتحاد كمال اتحاد أو كمال اتصال هي كبكة علم المعاني كبالا رقوانبا uharibifu ule kuchupa mipaka alikokufanya ni kule kumkataza mja kutoswali wakati anaswali, kwamba hii Qur'ani imetangaza kwamba ni kuchupa mipaka kulikopita mipaka kumkataza mja wa Mungu wakati anaswali. Kwa ujumbe wa mpangilio huu atarkibu kalam au ile structure ya maneno muundo unatuonyesha kwamba kumzuia mtu kuswali ni kupetuka mipaka kulikokuwa kukubwa. Lakini kala innal insana la yatigha, kwa hakika mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka, anraahu staghna, kwa vile kujiona ametajirika. Mwisho asema kwa araita alladhi yanaha abadan idha salla, kwa mwonaje yule ambaye anamkataza mja kuswali. Hii kwanza inatuonyesha kwamba wanaokataza watu kuswali mara nyingi tabia hii inaletwa na wale wanaojiona wametosheka. Wale wanaojiona wametajirika. Basi hawa ndio wenye tabia ya kuwakataza watu kuswali. Kwa hiyo araita alladhi yanaha abadan idha salla, yeye muonaje, wafikiriaje yule ambaye anakataza mja kuswali? Maana yake huu ni ubainifu wa kule imetubainishia kwamba kule kuchupa mipaka Mwenyezi Mungu alikofoka, kwamba akome kika mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka. Huko kuchupa mipaka ni kupi kulikovuka mipaka zaidi kuliko kitu chochote? Ni jitihada za kumkataza mtu kufanya ibada ya swala, iwe umemkataza kwa njia ya kumshawishi, iwe unamkataza kwa njia ya madaraka uliokuwa nayo, iwe unamkataza kwa njia kadha wa kadha ya kumhada, unaingia katika hiyo kala innal insana la yatghaa sabaita alladhi anha hatta idha sala ni bayanu li jumlati sabiqa, ni ubainifu ile walile ni bayanu birradi wa zajr, ni ubainifu wa kule kufoka kwa Allah subahana na kukemea hiyo. Na ndio sababu kuonyesha kwamba ni jambo baya sana, ni kuchupa mipaka kulikopita kiasi, ni kumkataza mtu na ibada ya swala huku Mwenyezi Mungu alam ya aya inaendelea sema araita in kana ala alhuda au amara bitakwa araita ikadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara kalla la illa miyanta lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khatiya falyad'u nadiya sanad'u sabadiya. Hii ni lugha ya kufoka na ni lugha ya ukali ambayo amezungumza Mwenyezi Mungu kwenye jambo hilo, kuonyesha kwamba atughyanul akbar, kwamba kupita kupetuka mipaka ambako ni kukubwa kuliko pindukia ni yule atakayethubutu kumkataza mtu kuswali. Ndio maana sema huku mbele anaendelea kama anafoka kwamba unaonaje kama huyo anayemkataza mtu huyo anayemkataza kuswali angekuwa juu ya uongofu au angeamrisha kumcha Mwenyezi Mungu? Unaonaje kama angekadhibisha watawala na kaenda zake? Alam ya'lam bi anna Allah yara, huyo hajui kwamba Mungu anamuona huyo? Kalla na akome, la illa miyantana kitokoma, la nasfa'an bin nasiya, tutakuruta kwenye nywele zake za utosi. Nasiya tin kadhiba tin khatia, utosi wa mwenye kusema urongo mwenye makosa. Fanya dolabia, na waite watu baraza lake, sana dolu zabanya, nasitoida zabanya. Sunaona ni ukali? Sio kama ni ukali, basa mwenye mwisoma kwa ukali. Ndivyo inavyosomwa. Kwa sababu fihi arradu wa zajar, kuna ukali ndani yake katika aya hii. Ujumbe unaopatikana ni kwamba
ni hivyo tunakariri kariri kwamba hakuna atakaye mzidi mtu kupetuka mpaka yule ambaye anafanya kampeni za mtu kumzuia kuswali. Yule upatikana, ndio maana ukali kwa mwingi hapa Allah Subhanahu. Hapa kuna hamu kubwa katika hii haya. Mimi nimezitazama nikaziona. Hamu moja inapatikana, hii haya imekuja kwa swali la nini? Kwa mfumo wa taajub. Taajub ni mshangao. Kumshangaa mtu ambaye anamkataza mtu kuswali. Jaati misiaki taajub la hali. Na ni ataajub la hali, Kwa kwanza na hiyo, hiyo ni hamza ya istifahamu. Lakini istifahamu taajubi. Sasa kuna mambo ambayo ni muhimu kuyafahamu katika hilo. Sababu kubwa za mshangao huu ni nini? Mbona aya imekuja kwa uslubi taajubi na kwa mfumo wa kustaajabu, kushangaa? Sababu kubwa ya kushangaza ni nini? Kwanza ni anahi ani sala. Huyo mkatazaji kuswali ni mshangao kwanza, ambaye ni Abu Jahal. Lakini la pili, almanihiyu ani sala, aliyekatazwa kuswali wakati huo, aliyekuwa na kusudi kukatazwa kuswali, ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya mambo mawili yanashangaza. Huyu kwa nini Abu Jahal yashangaza? Lakini pamoja na hayo unaweza ukapata swali. Kama hii aya imeshuka kwa ajili ya Abu Jahal na Mtume Muhammad. Huyu ara'aita alladhi yanha. Huyu alladhi ni Abu Jahal. Abdan idha salla. Huyu abdan ni Muhammad, ni Mtume Muhammad. Kwa nini badala ya kusema ara aita alladhi, ile alladhi isingekuwepo atajina Abu Jahal? Ara aita Aba Jahal yanaha Muhammadan Rasulullah idha salla. Kwa hivyo basi umemwona huyo Abu Jahal anamkataza mja wa Mungu kuswali, Mungu anamwambia mtume wake. Anamkataza Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu kuswali. Mbona haikuja hivyo? Haikuja hivyo ndugu zangu, limuraati hukumu ya Qur'an. Kwa ajili ya kuchunga hukumu za Qur'an. Na hizi hukumu za Qur'an ni ta'mimu al-hukumi wa dafi'i tahsis. Kuna kitu kinaitwa hivyo. Ta'mimu al-hukumi wa dafi'i tahsis. Ni kueneza hukumu, hukumu imwenee kila mtu. Kila aliyekuwa kiumbe wa Mungu, kila ambaye ni mwanadamu, hukumu hii mwenee, pamoja na kwamba khas ilikuwa kwa nani? Kwa Abu Jahal. Maana ingekuwa hivyo, ingekuwa Qur'an huwa inakaribia kukai kufunga, ibara zake zingekuwa zimefunga, na ibara hiyo ingekuwa kukataza mtu kuswali ni kubaya, ni kupetuka mipaka kuliko pindukia. Lakini ingekuwa mtu mwenyewe lazima awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo muraati hukumu al-Qur'ani, nao ni taalimu na hukumu madafi ya tafsis, kama wanavyosema watu usuli al-fiqhi, al-ibratu li'umumi lafzi la bikhususi sabab. Mazingatio katika aya za Qur'ani ni kuenea tamko, kumwenea kila mwanadamu, si kuhusu sababu, kumhusu mtu fulani. Wengi kuja hivi ingekuwa mtihani. Na kule katika elimu ya balagha tunasomeshwa kwamba tarku dhikri ya umu, kuacha kutaja unaeneza. Kwamba hii hukumu imemwenea sasa kila mtu ambaye anayekataza kuswali. Ndio maana ikaja ara'aita alladhi yanaha, wamuonaje yule ambaye anamkataza? Abadan idha salla, pindi anaposwali.
Ujumbe katika hilo ni huo huo kwamba kila mtu, kila anayemzuia mtu kuswali atakuwa sasa na hukumu sawa na Abu Jahali. Kwa nini? Kwa sababu ya ujio wa hiyo haya, Abu Jahali hakutajwa kwa jina. Abu Jahali hakutajwa kwa jina. Lakini tumesema leo tutasoma kitu kimoja tu. Tartibul kalam. At-tarkibu. Tarkibul kalam. Ule muundo wa maneno. Hebu tutazame hapa. Ara'aita alladhi yanha, nataka uyumbe utoke hapo. Ni tarkibul kalam. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Ukitazama huu muundo huu ndani yake kuna at-tasliya. Kuna at-tasliya. Na tasfiya ni consolation, liwazo kwa Mtume Muhammad, kwamba Mtume Muhammad analiwazwa, ana ni lugha ya kuliwaza, pia ni lugha ya kumbembeleza mtume. Na lugha hii faida yake ni nini? Inaonyesha makam ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mungu. Wewe angalie, ukubaliana na mimi, angalia structure ya verse. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Aya hii anasema nani? Anasema Mwenyezi Mungu. Anaambia ummati Muhammad, anamwambia Mtume Muhammad. Wamuonaje wewe mtu ambaye anamkataza mja wa Mungu kuswali? Mja mwenyewe ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno haya, anaambiwa na yule ambaye ndiye lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardhi, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, tena huyo ndio fa'alu lima yuride, anafanya anavyotaka anachokitaka. Idha arada Allahu biqaumin su'in fala su'an fala maradala, Mwenyezi Mungu akitakia kaumu yoyote, jamii yoyote, bala au mtihani, hakuna kuweza kuzuia. Huyo mwenye sifa hizo anamwambia Mtume Muhammad, ra'aita alladhi yanha 'abatan idha sala. Unamuonaje wewe mtu ambaye anamzuia mtume wa Mungu kuswali, mja wa Mungu kuswali, na mja wa Mungu ni Mtume Muhammad hapo? Unadhani ungekuwa ni wewe ungekuwa unajisikia fahari kiasi gani? Hamisha ibara hii, ipeleke kwa mfalme anayeogopeka katika nchi. Lakini mfalme ambaye mafanikio yote ya wananchi ni kama vile anatoka kwenye mkono wake, alafu hadharani akutangaze katika wananchi wake wote, akuulize swali mbele ya hadhara. Maana hii haya ni public sasa, sio? Ra'aita alladhi yanha 'abdan idha, wa muonaje mtu ambaye anamzuia mja, au muonaje ambao wamzuia mtoto wa mfalme, mtu wa mfalme, kipenzi cha mfalme kufanya jambo lake? Umeonaje huyo? Wewe mwenyewe kuvuta hiyo hisia, utaona kwamba utapata hisia kubembelezwa. Ndipo sivyo? Hisia kubembelezwa, hisia kudekezwa, hisia kupendwa. Ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu kaleta usulubu huu, lakini kuonyesha makamu ya mtume kwake. Makamu ya mtume kwake mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ni makamu ya mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya waja wote. Ndio maana Jibril aliwahi kusema hii inaweza ikamfanya pia aseme hivyo. Lugha hii ya kumliwaza mtu namna hii, Jibril aliwahi kusema yale maneno, napenda kuyarudia. Qalabtu al-ardha masharikaha magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimeizunguruka dunia mimi, nimegeuza dunia mashariki na magharibi, sijapata hapo kuona mtu ambaye ni mtukufu zaidi, ni bora zaidi kuliko Muhammad. Na lugha hii ya Mwenyezi Mungu, at-tarkib al-kalam, unaiona hii.
mpangilio wa maneno namna ulivyokuja kwa Mtume SAW waonyesha hivyo kwamba Muhammad ni afdhalu khalqi llahi ala al-itlaq, ndiye mbora zaidi wa viumbe Mwenyezi Mungu kwa jumla yake. Ni ujumbe unaopatikana kwenye hiyo aya. Lakini angalia alikasema alaitallazi ana abdan, na ndio hili neno abdun, Mtume anapenda sana kuitwa abdu kuliko kuitwa jina lolote Abdullah. Hata ile alipowahi kuulizwa kama inavyopokewa kwenye vitabu, ile safari yake Isra, mara nyingi tunazungumza, wewe jambo gani ambalo limekufurahisha sana umeliona? Jawabu alilitolea kwenye subhana alladhi asra bi'abdihi, utukufu kutakata na mawe ni kwa yule ambaye amempeleka mja wake, mja wake. Unaona, minal masjidil haram, kutoka msikiti mtukufu, ila masjidil aqsa, mpaka msikiti huo mtukufu tena masjidil aqsa, baitul muqaddas. Akasema alijibu la Mtume, nisbatuhu ilayya bil ubudiyya, kuninasibisha mimi na neno abdu. Sasa hapa angalia ilivyokuja, araaita alladhi yanaha abdan, kamletea kwa lile jina ambalo anapenda Mtume kuitwa abdu. Kwa kuonyesha hapa lugha ilikuja kwa mapenzi makubwa na kumliwaza, na ni kama Mwenyezi Mungu anamjibia ile kashfa aliyotoa Abu Jahal kusema hal Muhammad, pale alikosema yu'athir wajhahu baina adhharikum, hivi kweli mumwacha Muhammad anagaragaza uso wake mbele yenu na nyuma mtazama? Wallahi la in ra'aytuhu yaf'alu dhalika la ata'anna ala rakabatihi, lau nitamuona anafanya hivyo nitakanyaga kichwa chake, shingo yake. Sasa haya maneno ni maneno yaliyobeba dharau kubwa na kumkatisha mtu nini, tamaa. Alipoyasema maneno haya, Mwenyezi Mungu akashusha hizi aya, kalla innal insana layatgha araahu istaghna inna ila rabbika rujaa araaita alladhi yanaha abdan idha salla, kwa haki hakika mwanadamu layatgha, ni mwenye kuchupa mipaka, kujiona ametajirika, kujiona ametosheka, lakini wa inna ila rabbika rujia, lakini hakika kwa Mola wako ndio marejeo. Hata uwe vipi, hata ujihisi umetosheka vipi, araaita alladhi yanaha wa Mola ya Muhammad. Maana khitab araaita ni mukhatab, imekuja kwa mukhatab. Wa man wa mukhatab, maana yake ile atatte pale te mukhatab, si ndio? Araaita huyo mukhatab ni nani? Anasemeshwa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusemeshwa Mtume, aya hii ikawa inatuelea sisi wote, wamuonaje yeye Muhammad, yule ambaye anamkataza mja wa Mungu pindi anaposwali? Hapo lazima Mtume apate tasia, sio hapate liwazo kubwa. Kwa hiyo usulubi huo umekuja kwa liwazo, na nilifurahi nilipoona yale maneno yalisema, innal habiba idha raa adha mimman yuudhi habibahu tawallahu bil ijaba, innal habiba idha raa adha mimman yuudhi habibahu tawalla jawabahu, hakika mpenzi pindi anapoona maudhi yanayotoka kwa yule anayemudhi kipenzi chake, basi huyo mpenzi mara nyingi anatawalia majibu yake, anatawala majibu yule mpenzi anamjibia. Kwa hapa ni kama vile la in asali hal Muhammad yu'athiru wajhahu baina dhahaikum wallahi la in ra'aytu la tu'anna rakabata, Muhammad anajaza kichwa chake uso wake mbele yenu nyuma mtazama tu, wallahi mimi hapa nikimuona nitakanyaga shingo yake. Haya maneno Mtume Muhammad hakujibu, bali kajibu Mwenyezi Mungu mwenyewe, kalla innal insana la yatgha araahu istaghna inna ila rabbika rujaa araaita
araita alladhi yanaha 'abdan idha salla. Kwa hiyo utaona ndio baada tunasema uslubi huu uliotumika ni structure inayopelekea consolation, ataswia kumliwaza mtu pale anapokuwa kwenye hali zito. Na unaona hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Unajua mtume Muhammad ni habibullah na Allah ni habibu Muhammad, na mtume si khalilullah, khalilu ni Ibrahim, na habib imekuwa habib imekuwa ni cheo kikubwa zaidi, ni mapenzi makubwa zaidi kuliko khalili. Kwa sababu habibu ina pande zote mbili, unasema habibullah habibu Muhammad, Allah habibu Muhammad, lakini khalilullah inaenda upande mmoja. Khalilullah, hakuna khalilu Ibrahim. Khalilullah, khalilu Ibrahim. Allah khalilu Ibrahim, ni khalilullah. Ibrahim ni kipenzi cha Allah. Lakini habib ina pande zote mbili. Kwa hiyo ikawa kwamba hii aya hii inaonyesha uhabibu wa mtume Muhammad. Uhabibu wa mtume Muhammad huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratu thumma istafahu habiban barikun nasami munazzahun an shariki fi mahasini jawharu al-husni fihi ghayru munqasim sallallahu alayhi wa sallam. Kwamba ye peke yake ndiye ambaye tamma maana, imetimia maana ya mtume na sura na lumbile lake na nje mtume, maani zake zote za ndani, maani za ule utume zimetimia. Thumma istafahu habiban barikun nasam, kisha akamchagua hali ya kuwa ni kipenzi chake. Barikun nasam, yule muumba watu wote. Basi ile hii aya imekuja kwa uhabibu wa habibu. Kuna kitu kingine katika hiyo at-tarkibul kalam, darasa yetu tafsiri utaipeleka kwa mfano mmoja, tafsiri tarkibu tu, tarkibul kalam, ule structure ya ile aya ilivyokuja. Kuna maana nasema alladhi yanha, alladhi yanha, araita alladhi yanha hapo, na kuna idha salla hapo, abdan idha salla hapo, kuna taka kidogo. Araita alladhi yanha, aya imeshuka baada ya tukio, lakini Mwenyezi Mungu wamuona yule ambaye anamkataza. Aya haikushuka wakati ule ule jambo lafanyika, lakini hapa inaonekana kwamba kama vile aya ilishuka wakati jambo lafanyika pale pale. Ni baada kidogo ile jambo lilifanyika. Kwa hiyo tungetegemea aya ingekuja kwa mfumo huu, araaita alladhi naha abdan idha salla, kwa maana yule ambaye amemkataza, sio amemkataza, sio anamkataza. Kwa nini imekuja hivi sasa? Katika lugha hiyo ni fi'li mudhari. Lugha ya Kiarabu, kitendo kilichopo kina kazi kubwa mbili. Kina tajaddud na al-istimrari. At-tajaddud ni kurenew, kulifanya ile jambo kuwa, kuliboresha, kulifanya jipya zaidi. Na al-istimrari ni kuendelea. Kwa hiyo ilipokuja alladhi yanha, raaita alladhi yanha, kwa maana yule ambaye anayemkataza, kwa sababu ni tajaddud, upande wa tajaddud unatuonyesha kwamba vitendo, watu watakao, vitendo na watu watakao, kutatokea watu ambao watazidi kuboresha na kutajaddud, yani kutajaddud ni kuboresha, kuboresha hali ya kuwakataza watu kuswali. Kutakuwa na uboreshwaji wa kuwakataza watu kuswali, ndio inavyotuonyesha hivi, ndio maana huyo fili mbaya. Na pia natuonyesha kwamba hili tendo la kukataza mtu kuswali, ili lienee ummati Muhammad, lazima ije kwa fiili mudhari, sio
ili uwe na istimrari ila yaumiddin, kuendelea mpaka siku ya malipo, ili ienee watu wote, isiishie pale kwa Abu Jahl ambaye alifanya kile kitendo. Tumeelewana hapo? Kwa ndio maana ikawa yana haa. Kwa hiyo hapo sasa inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba moja, makatazo ya watu kuwakataza wasiswali. Wakataza watu wasiswali, watu wataboresha sana jambo hili. Ndio hiyo tajaddud. Na kama ilivyo sasa, imeboreka. Moja ya vitu ambavyo vyakataza watu kuswali ni mitandao. Mitandao na hizi smartphone. Mtu anaweza akalewa kabisa katika chia smartphone, ikalewa kabisa. Adhana inaadhiniwa wala hasikii namna alivyo dik kwenye smartphone, ndivyo sivyo? Ikitokea mtu anaweza kugongwa na gari, anapigiwa honi wala hasikii, atakuja kusikia adhana. Wakati akiwa amedikti kwenye kuangalia mambo yake, huyu atasikia adhana kwamba hiki ni kipindi cha sala. Hasikii. Kama ni hivyo basi, imesulihi kwamba alladhi yanha bani mkataza imefaa kuwa ni fiili mudhari kuliko fiili madhi, kwa sababu fiili mudhari hii itaonyesha kwamba kutakuwa na uboreshaji. Vinginevyo hizi smartphone zingekuwa hazimkatazi mtu kuswali. Lakini sio smartphone tu, na lahawati mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vinapumbaza akili kwa haraka, vitu ambavyo vinapumbaza akili kwa haraka viko vingi. Unaweza ukaacha swala kwa sababu uende ukaifurahishe nafsi yako kutazama au kuona au kuonyeshwa. Umefahamu? Zote hizo zinaingia kwenye tafsiri ya yanha, ni fiili mudhari, ndio kazi yake hapo. Lakini ama al-istimrari ni kwamba vitendo hivi watu watakaokataza hivi wataendelea mpaka kiyama. Jambo hili litaendelea mpaka kiyama, watu watajitokeza kuwakataza watu kuswali kwa namna mbalimbali. Si watu katika baadhi ya maofisi. Akiswali anaonekana kama mhalifu mkubwa. Ulimwenguni kote, yanakaribia kuwa ulimwenguni kote. Akiswali anaonekana kama mhalifu mkubwa, hata akiiba ile time yake ya lunch kwenda kufanya ibada, kuswali. Dakika 5 tu. Dakika 10. Mimi siri naenda kuswali. Akigundulika tu kwamba kaenda kuswali, basi ni kosa kubwa. Watu wote watamchukia. Baadhi waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu watamchukia. Kwani naende kuswali? Anakudhuru nini? Ndio hayo hayo kwamba ara'aita alladhi yana. Fiili mudhari yaonyesha kwamba kutakuwa na tajadudi. Ndio hizo tajadudati na istimrirati ambazo zimeonekana hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Lakini pia hiyo fiili mudhari hapo yanha haikuja ni kitendo kilichopita, ni kitendo kilichopo, yule ambaye anamkataza. Haikuwa yule ambaye amemkataza. Ndio tukisema fiili mudhari na fiili madhi. Kwa nini iwe hivyo? Li istihdhari amri nahyi ani salati fi dhihni. Ani al istihdhari ala sabili istihdhari, istihdhari amri nahyi ani salati fi dhihni. Kuhudhurisha ule ubaya wa mtu kuacha swala, kuudhihirisha kwenye akili. Lugha ya Kiarabu ni pana kuliko lugha nyingine. Kwa hiyo fiili mudhari yenyewe ina kazi pia kwamba lile jambo mtu alinakili kwenye akili yake, ubaya wa kumkataza mtu kuswali. Ndio maana pia ikaja kwa fiili mudhari kuonyesha kwamba jambo hilo ni baya sana, mtu awe makini nalo kwenye akili yake. Ndio hiyo al-istihdhari. Nakuja hapo kwa ajili ya istihdhari. Fiili mudhari. Tuliona tupite hivyo. Lakini hapo kuna neno tena ambalo ni tafsiri muhimu. Abdan idha salla, mja pindi anaposwali. Mja pindi anaposwali. Kuna
kawaida ya wasikilizaji wetu kishaweka mambo si idhaa si nini. Kama darasa ngumu unajitatiza bure. Wewe sikiliza hili kipande kiswahili unaoelewa. Unafahamu? Hawa mambo wa idhaa yao achie huko. Unafahamu? Kiswahili bora kinafafanuliwa wewe sikiliza upande huo. Hata idha sanda hii idha inapokuja katika Qur'an mara zote au mara nyingi ina kazi inaoitwa tahakkuku wukuu'i waqa'i, yani kuthibitisha kutokea kwa matukio. Kwa mfano idha jaa nasrullahi wal fath, imetumika idha pindi utakapofika msaada wa Mwenyezi Mungu na kushinda. Maana ni hakika msaada wa Mungu nge utafika. Mtume alijua hapa hakika. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, pindi ardhi itakapotetemeshwa, huko kutetemeshwa kwake. Hii idha yaonyesha kwamba ni hakika ardhi itakuja kutetemeshwa sana. Kuna siku itatetemeshwa. Ndio hapo Waarabu wanasema kwamba idha ni wasomi na si Waarabu. Wasomi wa lugha. Ni tahakkuku lwuku'i alwaqai, kuthibitisha kutokea kwa matukio. Sasa tuposema hapa ara'aita alladhi yanaha, wa mwanaji yule ambaye anamkataza, abadan idha salla, mja pindi anaposali. Hii idha inafanya kazi gani hapa? Inafanya kazi kwamba moja, hiyo idha itisaluhu bisala tushiru anna ma yambaghi lilmusalli ayatqina salatahu itqana, kwamba hiyo idha kuunganishwa na swala hapo pindi anaposwali ni kuonyesha kwamba mtu anayeswali anatakiwa kuhakikisha kwamba anaswali katika anafanya itqana, ayatqina salatahu itqana, kwamba anafanya uzuri wa ukamilifu, anakuwa makini katika kuhakikisha swala yake inaswihi na swala yake inakuwa nzuri na kubalika. Hapa maana yake ni kwamba hii idha yamuonyesha kila ambaye anayeswali aandamane na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali Mtume Muhammad. Kwa hiyo hiyo idha kazi yake ni kuonyesha kwamba swala ni kitu kinachotakiwa umakini mkubwa, uhakiki swala yako. Ndio ara'aita alladhi yanha, kusema na kuongea, ukitazama kwa ainu dakika, jicho la ndani kabisa. Hiyo idha ina ujumbe wa hiyo hadithi ya Mtume Muhammad, sallu kama aitumuni kusali, swalini swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Qur'ani ndivyo ilivyo. Bahati nzuri ya Qur'ani, kila neno unaloliona kwenye Qur'ani lina maana yake na lina ujumbe. Sio maana tu, na lina ujumbe. Ndio maana leo nikaona tafsiri yetu ya hii yai ara'aita alladhi yanha 'abdani la salla, tuipitishe kwa mfumo wa tarkibu al-kalam, kutafsiri tarkibu al-kalam, ule muundo kwa maneno. Lakini pia lazima ije hapo idha. Idha maana kwa nini isingekuja ara'ai? Maana idha mwenzake ni in. Sasa ara'aita alladhi yanha 'abdan in salla, insalla wa mwana yule ambaye mkataza mja akiswali. Ingekuwa in pale, in isingefaa, pia ingekuwa ni tusi kwa Mtume Muhammad. Kwa sababu in kazi yake ina tahakkuki li tahakkuki yani tashakkuku luku, kazi yake ni kutia mashaka kutokea. In ukiona in kwenye Qur'an, kama jambo laweza likatokea au lisitokee. In tuhibbuna Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa nyinyi mwampenda Mungu
nifuateni. Haikuwa idha kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kwamba wakati mko mpenda Mungu basi nifuateni. In kwa sana ni sharti, inakuja kwa shaka, kwamba ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu, nyinyi ummati Muhammad, nyinyi wapenzi wa mtume, fattabi'uni, nifuateni mimi. Kuja hapo kwa in ni kuonyesha yawezekana ukapenda Mungu au usimpende. Ingekuja kwa idhaa, ingekuwa ni hakika kwamba lazima mwanadamu utakuwa anampenda Mungu, eh? Kwa hiyo ndio hapo kwamba hata hivyo tunasema ingekuwa ni kuja kwa in, kwanza ilikuwa ni Qur'ani gani hiyo? Lakini pia kwa mtume anaambiwa pale ni mtume, maana mtume mwenyewe swala yake ilikuwa ina mashaka mashaka, ingekuwa hai si swala ambayo imekamilika, eh? Kwa hiyo hapo unaona kwamba na mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja hivyo, ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, ujibu unapatikana kwenye idha, ni kwa sababu kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamala nasi qawlan wa fi'la, alikuwa mtume Muhammad ni mkamilifu wa watu kwa kauli na kwa vitendo. Kitendo chake cha swala ni kikamilifu kuliko kitendo kingine chochote, kauli yake ni kamilifu. Au kana na hizo hadithi kwamba kana sallallahu alaihi wasallam akamala nasi qawlan wa fi'la, mimi binafsi sijakuona hadithi hii, haya maneno tu ya wanawazuoni. Umefahamu? Kwa kuja kwa mfumo huu wa idha ni kuonyesha kwamba mtume alikuwa mkamilifu wa kila analolifanya. Lakini hapo pia idha salla ni kuonyesha pia tahakkuk, kwamba yafidisha kwamba maana kama yatia taukidi kwenye kule kuja kwa fiili mudhari'u na kuja kwa idha, ni kama vile ni taukidi kwamba mambo haya yatakuja kutokea tena katika ulimwengu. Kwa hiyo hii aya ni amu, inamwenea kila mtu katika dunia hii. Hadhirin, tunaelewana? Lakini hiyo idha pia ni dharfia. Idha pia inaonyesha wakati na inaonyesha mahala. Idha swalla, kwa ina maana huyo mtume Muhammad kuna mahala, wakati huyu Abu Jahal anataka, anakusudia kumkanyaga shingo yake mtume, ni wakati fulani na pia ni mahala fulani. Ndio maana hiyo idha swalla, sio sababu idha ni dharfia, ima makania au zamania. Haya sikubaji makania zamania, jua tu kwamba mtume swalla salam lazima kulikuwa na wakati anatakiwa afanye hiyo swala aliyokuwa Abu Jahal anataka kwenda kumkanyaga, ni swala ina wakati wake, lazima kulikuwa na wakati na mahala. Hivi vitu viwili haviachani mwanadamu, wakati na mahala. Sasa ni wapi ambapo mtume alikuwa anataka kukanyaga? Abu Jahal anataka kumkanyaga mtume, ni nyumbani kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni wajani, au ni kwenye baraza lile la kina Abu Jahal aliyoambiwa kwamba faliyatu unabia, awaite watu wa baraza lake, au ni sokoni? Maana pia mtume alikuwa na tabia ya kwenda sokoni kupiga dawa. Je, walikutana sokoni au ni wapi au ni wapi? Bila shaka hata wanatengeneza hamu ya kujua. Ndio sivyo? Kuna hadithi ambayo itakuja kwamba kwanza ilikuwa ni Masjid al-Haram, ni msikiti wa Maka. Huu msikiti uliokuwepo mpaka sasa. Sasa ule msikiti unaboreshwa tu, ni ule ule. Lakini ni ule unaboreshwa na kuboresha kwa Uislamu hakuna ubaya. Unajengwa kulingana na mahitaji ya watu. Kwa ni Masjid al-Haram katika ardhi ile. Ndio hilo tukio lilipotokea. Na hii inakuja pale Abu Jahal alipowahi kusema katika riwaya nyingine, la in ra'aytu Muhammadan yasjudu 'inda al-Ka'bah
la'at'anna 'ala raqabatihi. Na hapa ikiwa nitamuona Muhammad anaswali mbele ya al-Kaaba, nitakanyaga shingo yake. Sasa hakuna al-Kaaba zaidi ya Masjid al-Haram. Kwa hiyo idha, sasa jawabu la idha imekuja hapo kutuonyesha mahala penye palikuwa hivyo idha swala hiyo. Lakini wapi sasa tukifanya hiyo, ni makani ni wapi, ni zamania? Soma Ruhul Maani utajua. Kwenye Ruhul Maani anasema was-salatu allati asharat ilayha al-aya kanat ala ma haka Abu Hayani salata adh-dhuhr. Salatu adh-dhuhr, yani salata adh-dhuhr, ni salatu adh-dhuhr ndio nini ismu ya kanat. Was-salatu allati, na swala ambayo asharat ilayha al-aya, ambayo imeishiria aya hiyo. Aya gani? Araita alladhi yanaha 'abdan idha salla. Yule mwana yule ambaye anamkataza mja pindi anaposwali, asema swala au salatu allati asharat ilayha al-aya kanat 'ala ma haka Abu Hayani salatu dhuhri. Ismu kana ni muakhar. Ilikuwa kutokana na kile alichokisimulia Abu Hayani ni swala ya dhuhuri. Sawa. Wa hukia aidan, na kumepokelewa vile vile annaha kanat tusalla jamaa, kwamba hiyo swala ilikuwa ikiswaliwa kwa jamaa. Wewe rejea tu kwenye hiyo arruhu ruhul maan, nakla yake chukua kwenye arruhu almaan. Taweza waweza ukahoji kuna ajabu gani pia naweza kukotokea hivi, mbona hii aya imekuja kwa kusta Mwenyezi Mungu anamuonyesha kumsajabu nani amjaji. Unamwona je Muhammad? Huyu bwana ambaye anamkataza mja wa Mungu kuswali. Unajua hii aya imekuja pia kwa istijabu, ni istifhamu ya taajabu. Kumstajabu. Sasa Mungu anaweza kuuliza swali. Kuna uwezo kuuliza swali hili, swali kubwa. Kuna ajabu gani kuzuiwa mtume kuswali na Abu Jahali, ambaye ni mtu ambaye hamuamini kabisa mtume? Kuna ajabu gani mpaka kuletwa kwa hiyo nini, adatu istifham, kwa hamza istifham ya taajjub? Kuna ajabu gani aya hiyo ije kwa njia ya ajabu, kustaajabu? Unaelewana? Ajabu yake ni kiwango cha urafiki wa Abu Jahali alichokuwa nacho kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rejea kile kisa cha Al-Miswar bin Mikhwara, jana tulisema sana hapo, kitabu kile cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi, nakumbuka Hidayatul Hayara kumeandikwa kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Pale alipoulizwa, hebu hiki kisa tulinacho cha Al-Miswar bin Mikhwara, kirudie. Huyu ni mtoto wa dada yake nani? Abu Jahal Miswar. Anamuuliza Abu Jahal, ya khalu, ewe mjomba, hal kuntum tattahimuna Muhammadan bil kadhbi qabla an yaqula maqalata? Ye, mlikuwa mwamtuhumu Muhammad uongo kabla kusema maneno yake haya kwamba yeye ni mtume? Abu Jahal akajibu akasema, wallahi ya bana ukhti, لقد كان محمد وهو شاب يدعى فينا الأمينة فلما وقته الشيء لم يكن ليكذب. مرونا يا منينو أنا جيب أبو جهل إيه ويبتتوا لدى يانبو نأبا حقيقة محمد حال يكوى نكيانا حال يكوى أنا إيتوى كوى بسيسي تو يكوى أنا إيتوى الأمين وليف سانا waminifu sana. Maana swali ilikuwa kwamba Muhammad kawa kusema uongo kabla, kwa waminifu sana. Falama wakatahu shay, zamani ulipomfika utu uzima miaka 40, lam yakuli yakdhiba,
asingeweza kusema uongo, haikuwa anasema uongo. Sasa huyu anayesema hivi alafu anataka kumkanyaga shingo Mtume Muhammad ni jambo la kustaajabisha. Kwa hiyo kuwepo hapo na Hamza istifahamu ni mahala pake, ndivyo sivyo? Lakini la pili, Abu Yal alikuwa anajua hatari kubwa ya kumchezea Mtume Muhammad, na wanajua wale ambao wote walikuwa wakimpigia vita Mtume wanajua hatari kubwa ya kumchezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa kwenda kutaka kumkanyaga shingo. Sasa lakini jambo la kustaajabisha ambalo pia aweza kuweka hiyo sifahamu hapo ni pale Abu Jahal alipoamua kwenda kukanyaga shingo ya Mtume, naye anajua kabisa kwamba laweza likamtokea jambo kubwa asiloweza kutaka kuthubutu kukanyaga shingo ya Mtume Muhammad. Na kweli likamtokea jambo kama hadithi inavyosema, fama faji'ahum minhu illa wa huwa yantisu ala kibaihi wa yattaqi biyadaihi. Basi hapo halikuwa shtua kutoka kwake, isipokuwa bila kujali anapofanya nini counter match, anavorudi kinyume nyume, wakati anazuia kwa mikono yake, anazuia kwa mikono yake, na pa wakamuuliza nini kimekupata, akapata na lile lile ambalo alikuwa anajua, sema inna baini wa bainahu la khandaqan min nari wa hawlan wa ajliha, hakika nimeona kati yangu na kati yake Muhammad khandaki kubwa linalotokana na moto, na vitisho vikubwa nimeviona, lakini na mbawa nyingi za malaika, kwa malaika wengi wa Mungu. Ndio maana alikuwa anarudi nyuma, alafu anazuia na sarenda kwamba sha sarenda. Sasa kwanza hili tukio la kutokea khandaki la moto ndani ya Masjidil Haram, msikiti mtukufu, ambapo hakuna handaki la moto pale haijakuwepo. Hilo handaki la moto, ndani ya hilo handaki la moto wako malaika, wako ndani ya moto na hawaungui. Ukumuonyesha tu advertise nani? Abu Jahal. Lakini mbali na hapo ni vitisho vikubwa, akara kurudi nyumba. Anarudi nyumba na anakinga kwa mikono. Hili tu tukio la kutokea kitu hiki ndani ya Masjidil Haram ingetosheleza kuwa na adatu istifa, adatu taaju, Hamza istifahamu. Kwamba aya kuja kwa taaju, kwa kushangaza, hata hili tukio natosha. Sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laudana mini lafta tafatu kuni malaikatu uduan uduan, na wangenisogelea wangemkatakata malaika kiungo baada ya kiungo. Malaika si malaika mmoja, malaika wengi, wangemkata kiungo baada ya kiungo. Pia hili ni jambo la ajabu mbele ya makamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu ambao walimjua Mtume kwa kiasi hicho kama Abu Jahal na bado wanataka kuthubutu kwenda kukanyaga shingo ya Mtume, pia ni jambo la kustaajabisha, mpaka aya nayo ikaja kwa isti'ku. Kwa nini? Kwa taaju. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Lakini labda tuangalie mafunzo makubwa tunayopata katika aya hii. Ni aya hii inatupa mafunzo kwamba walillahi junudu samawati wal ardhi wa kana Allahu azizan hakima. Ana Mwenyezi Mungu ana majeshi ya mbinguni na ardhini, lakini alikuwa Mwenyezi Mungu na awe Allah subhana ni azizan hakima, ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Haya hii inatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ana majeshi ambayo hatuyaoni, ana majeshi makubwa ambayo hatuyaoni. Maana huyu ni Abu Jahal kaona moto, kaona handaki, na dunia yetu yaonyesha kwamba majeshi ya Mungu hatuyawezi. Walillahi junudu samawati wal ardhi,
Rejea hili tukio la corona. Ilivyopeleka puta, sio sisi, mataifa makubwa. Ukonyesha lillahi junudu samawati wal ardhi. Mwenyezi Mungu ana majeshi ya mbinguni na ardhi. Tena yale mataifa ambayo yanajiweza yote. Ndio corona imechapa kweli kweli, maana kwa siku wanakufa 1500. Watu 2000. Niliona ile taarifa moja ya Amerika kwamba watu waliokufa 3000 mpaka 4000 kwa siku moja. Wewe unaona kuona vita watu wanakufa namna hiyo? Hawezi kutokea. Hii kuonyesha walilahi yurubu samawati wal ardhi. Na kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni faal, pia Mwenyezi Mungu hapo tunaoona kwamba Mwenyezi Mungu ni faalu lima yuride. Kwa hiyo aya, Mwenyezi Mungu anafanya anachotaka. Hashinikizwi na yoyote. Hii inapatikana wapi? Pale alipoleta jeshi na mihandaki na jeshi na malaika kwa Abu Jahal. Ni faali mayuridi. Kwa makosa yake na kashfa yake Abu Jahal, vile tu alivyomkashifu Mtume, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni aziz al hakim, Mwenyezi Mungu ni mwingi, mwenye nguvu na mwenye hikma. Ingekuwa mimi na wewe, bado ingebidi malaika wamkatekate vipande pande. Ingekuwa ni jamaa wa ghorofani kule, wana mustazina wana kadi wa ghorofa, alafu akipita wa idha marru wa idha marru bihim yataghamazun, wakipita mbele yao wale maswahaba wa Mtume za ahlul janna, watu wa peponi hao, bwana mnaona wanapita hao, au bwana ndio dunia yote wameza hao, eh, wa man yattaqi Allaha yaj'al lahu makhrajan, ndio hao bwana, maana ni wale na hasasa wakipita wale ahlus sufa ambao wale walikuwa ndo maskini sana katika maswahaba wa Mtume mahaba. Sasa hao bwana hao ndio wamayata kila ya lao makharaja. Kisha Mungu wana kupofumuzi yao. Wana pita hao. Wa idha maru bihi ni ataka mazuri. Wakiwa pitia, wana kujizana. Wana kujizana, wana muna. Ya, wili mfapepone yule. Lakini kejeli tu. Sasa ingekuwa ni mimi na wewe, ingebidi yule Abu Jahal kubwa wao yule Abu Hikam. Akatakatu kama vipande vitatu vinne hivi. Arudi na mguu mmoja tu kule. Na mkono mmoja. Afanya kwa salamu kwa mama, lakini Mungu hakufanya hivyo. Wakana Allahu azizan hakima. Mwenyezi Mungu ni hakimu. Kwa tunasoma pia mzuri faali mawiku. Kitaka hiyo pia, angalia kwenye corona, COVID-19. Mungu anafanya nacho kitaka. Ilikuwa COVID-19 ndivyo ilivyo hasa, ndivyo ilivyo. Bwana tusingebaki tuyote hapa Tanzania. Au Afrika kwa jumla, na hii tumekuwa bishi, asingebaki mtu. Ingekuwa ndo COVID inafanya kama anavyofanya wale. Lakini onyesha ule ujumbe maalum kwa dunia kwamba Mwenyezi Mungu ni faalu lima yuridi. Hawa nawaacha nyinyi mnaojiweza, ambao mnasema dunia mnaiweza mmiliki, ngoja nionyeshe kwamba Mungu yupo. Sawa? Lakini sisi kwa tuna wengi hawana tahadhari. Kwanza mtu anachukua tahadhari ya corona, sawa, tahadhari. Kadari kwa tahadhari kwenye ugonjwa. Lakini tunasoma pia inna shaniaka wal abtar. Mfuzo la mwisho. Inna shaniaka wal abtar. Hakika mwenye kukubughudhi wewe Muhammad ni mwenye kuepukana na kheri zote. Hii inapatikana wapi hii? Inna shaniaka wal abtar. Pale ambapo Abu Jahal mwisho wake ulipokuwa, na wale wote mustahziin mwisho wao umekuwa. Abu Jahal tulisema kwamba alizaliwa mwaka 572 na alikufa mwaka 624. Haya, hii ilikuwa ikimkusu sana huyo Abu Jahal. Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa maabu Jahal ulimwengu huu, kwa sababu Jahal anazungumzwa na ulamaa kwamba ndio Firauni ummati Muhammad, ndio Firauni wa ummati Muhammad. Masomo makubwa ni hayo, kwamba isije katokea hata ukiwa na madaraka kiasi gani, hata ukiwa na fedha kiasi gani, hata ukiwa unajiweza kiasi gani, usije ukatokea ukamkataza mja wa Mungu kuswali.
ni atughyanul akbar, ni kupetuka mipaka kulipokuwa kukubwa sana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. اللهم رب اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء حزننا برحمتك وشفاء لأمراضنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.